Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Khamis bin Juma Akbar Maguzo. Mimi nikiwa ni mshirikishi wa shirika la vijana la Kenya Muslim Youth Alliance, kwa ufupi KIMYA, katika kanda ya Pwani. Kwa hakika nachukua fursa hii kwa niaba ya shirika la Kenya Muslim Youth Alliance tukishirikiana na Alshifa TV Online kwa kuweza kuwakaribisha ama kuwaelezea wakaazi wa Pwani, hasa wa Mombasa, kwa kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 12 Disemba katika ukumbi wa Star of the Sea, kuja kupata faida, kusikiza, kuelimishwa kuhusu maswala mazima mchakato wa BBI, Building Bridges Initiative. Hii ni nafasi adhimu kwa nyinyi wananchi ambao nafikiri kumekuwa na mdahalo ambao unaendelea katika masuala mazima ya kujadili BBI. Kwa nafasi yako mwananchi mkazi wa Mombasa, uje usikize wataalam ama wale experts ambao wataweza kuzungumzia na kujadili kwa kina, na upate ufahamu wa kiasi ujue BBI ni mnyama gani, BBI inazungumzia nini. Labda utakuwa na maswali, utakuwa na la kuuliza, na nafikiri itakuwa nafasi yako ya kuweza kuelimika na kupata faida juu ya kujadili swala zima la BBI, kwa sababu kukosa kwako utakuwa umerudisha nyuma maendeleo ya Pwani, kwa sababu dokumenti ile kila mwananchi katika kila mkoa wanatakiwa waweze kutoa maoni yao, fikra zao, mapendekezo yao kwa ajili ya kuboresha stakabadhi ile ambayo mwisho wake itakuwa moja katika sheria ya nchi na iweze kutekelezwa kama ilivyokubalika. Udhamini huu wa mkutano huu ama hafla hii ya BBI program imeletwa kwa hisani na shirika ama na media ya Alshifa Online TV, na vile vile pia wakishirikiana na baadhi ya CSOs organization katika kufanikisha hafla hii. Na usisahau ama ukumbuke, Alshifa inakuwezesha.